Nina
ninapoona jinsi unavyoinua wazarauliwa na kuwaketisha na wakubwa, mambo hayo yanishangaza kwa macho ya wanadamu hawakustahili. Leo wamekuwa waheshimiwa, wao ndio matajiri. Kwa macho ya wanadamu hawakustahili. Leo wamekuwa macho na tegemeo la jamaa. Mungu hakuna, Mungu hakuna hakika usiloweza. Uko juu ya falme zote, hakuna mwingine aliye kama na wewe Yesu Kristo. Najisifia wewe Bwana. Cheza kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Hallelujah.